leo. Moya sawenge. Moya tanu. Mimi nitasema mawili. Ya kwanza, kama kuna serikali ambaye itachunga mambo ya usalama, mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya kupunguza bei ya chakula, ni serikali ya baba. Tuko pamoja? Tafadhali, tafadhali. Ya pili, ule jamaa ule wa kigeugeu mnamjua? Ule chama yake ni udaku. Yule yule. Yule yule. Si mnajua ile chama ni chama ya udaku. Inaitwa uda. Sasa wakati yote alikuwa mbele kwa opinion poll. Sasa amewekwa chi. Sasa ameanza kupiga kelele. Mimi nataka kuambia hivi. Kutoka mheshimiwa Kalonzo aingie, Eastern yote yote iko lock. Tuko pamoja? Ati Eastern yote iko kwa ba? Pwani iko kwa ba? Nairobi iko kwa ba? Mlima iko kwa ba? Kura zake ziko wapi? Mwambieni aende nyumba? Aende nyumba? Tarehe 9. Tarehe 9. Nataka tuelewane. Tarehe 9. Tarehe 9 mwezi wa 8. Vile nimeona hapa mkipiga nduru ya Governor Malombe, mpigie governor. Mpigie. Sikiza. Haya. Hiyo nduru nimesikia. Kabla mjafika kwa Malombe mtapitia kwa ba. Kwa hivyo tarehe 9 ni Raila. Lo. Mungu abariki. Haya, kinjio oye. Kwa sababu ya muda, nataka Shabal dakika moja peke yake watu waone sura ya Mombasa.